Aya, nimemshukuru Mwenyezi Mungu maana anaendelea kutujalia na anaendelea kutuamuza kila siku. Mungu ni Mungu, yeye ni muweza na anaendelea kupigania sisi. Wewe mahali upo, endelea kumwabudu Mwenyezi Mungu na endelea kumshukuru na kumpa shukrani. Leo ni siku ambaye Mungu ametujalia. Leo ni siku ambaye Mungu ametufikiza. Kwa hivyo naomba mbarikiwe sana. Subscribe to my YouTube channel. Kwa hivyo ukisubscribe, kwa yale ambaye nitaendelea kuwaletea mtaweza pata. Hapa karibuni najua Mungu atanibariki na ataniinua. Kwa hivyo barikiwa sana wale ambao mmesimama nami kutoka nchi mbalimbali, kutoka USA, kutoka Kenya, naomba mbarikiwe sana. Na mmeona kabisa Mungu anaendelea kunijalia, Mungu anaendelea kunibariki na anaendelea kuniinua. Kwa hivyo na wewe mwenye umesimama nami kwa kusubscribe my YouTube channel, wacha Mungu akubariki tena kuniinua. Wewe ambaye umesimama nami kwa kunipromote, kwa kunisupport, kwa kunichangia pesa yako, wacha Mungu akubariki. Umesimama pamoja nami kwa kunipromote, kwa kuninunulia madawa, wacha Mwenyezi Mungu akubariki. Mimi wacha nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu amefanya makubwa katika nchi yetu ya Kenya. Kuna ugonjwa ambaye ilisambaa Kenya mzima, ugonjwa unaitwa corona virus. Huu ugonjwa ilifanya watu wengi wakalia, ilifanya kila mtu akalia. Sijui kama wewe ulilia, lakini najua watu ni wengi walilia, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametujalia na tunajua corona itaisha. Corona si mwisho wa dunia. Kwa hivyo tuendelee kuomba na uendelee kuwa na heshima katika nchi yetu ya Kenya. Usikie maneno ya serikali, usianze kulangalanga kwa palapala, usianze kutembea ufunje selia. Kuwa na selia nzuri, vaa maski tena, usikae na watu wengi. Ifo tutaendelea kubarikiwa na Mungu atujalie tuendelee kuishi katika nchi yetu, tuendelee kumwabudu na kumshukuru. Kumbuka hata Mungu alisema kwa Biblia, magonjwa itakucha, nayo magonjwa itakucha haiwezi ikaponywa. But tunajua Mungu yeye anaweza na ataweza kutusaidia. Ugonjwa wa ukimwi wakati ulikuja, watu wengi walilia, nilisikia watu ni wengi walilia. Na ugonjwa wa Ebola wakati ulikuja, watu wakalia. Kuna magonjwa inasumbua watu. Acha corona, magonjwa inasumbua watu. Mimi nimekaa hospitali siku mingi, nimeona venye watu wanalia, venye watu wanahangaika, venye watu wanalia majozi ma hospitali, wako na magonjwa, wako na masita mbalimbali. Lakini wacha tumshukuru Mwenyezi Mungu na Mungu atatujalia. Asante.